umefitinisha marafiki. Taabu kaniki sababu yako Yesu. Wena anga la mtaa haujali kile wala hiki, lolote kwako nafiki. Agaro ndo siku mcha anga la mtaa. Budua kitu kwanza tule hapo tutaelewana fresh. Abanye kitu kinatoka kinanilia watu wanavuta. Sema nini mbona kapandeza chini kabla sija muziki hapo? Ah, kwa huku kuna jeba juu. Juu kuna hapo kuna upudo kafunga. Oya, leo mtaani ajuisha sio poa. Ndio maana hata shule pia nimegoma kwenda na masikia sauti ya mdundo. Shule mwanangu kuna mwalimu kaleta dharau, kaleta zinshen kibao yani. Mimi ndio mwelekezi. Vipi? Sana tu. Nzuri ile. Amani inapatikana? Bwana inapatikana. Kabisa mwanangu. Vipi nyinyi? Amani inapatikana? Huko huko mwanangu ana sio kwema. Sio kwema vipi kwa mtu kaleta dharau? Yaani dabu hata mtu angeleta dharau, oa embo ongea mwanangu. Wapera. Wa kibwende. Ola. Itula mtumba. Ndio kaita losi mwanangu. Kumbe sisteri tu nyumbani. Kaita losi. Mama anisha nyumbani mwanangu. Kumbuka ndio sisteri ndio baba ndio mama yule. Akuja pewa na shule. Tukifika nyumbani kwenda kula yenye chakula hakuna. Mpaka safari au. Oa tumeambia atupewe yupo apiki yani. Sasa unajua nini jomba? Ni hapo ndio mtoto wangu ambaye nakutegemea. Hapa tulipo hapa tusikae kizembe. Yaani hapa tunakaa lakini kutoka hapo nje. Nangala ngombe yote hata kipita aliyetu. Oya. Hapo mimi sikupink mwenye chako. Wewe angalia ile movie inavyoenda. Wewe angalia ile movie. Oya. Wewe yote ambaye atapika mimi nafurahisha. Oya. Toka kwa nchi hapo kimasikia. Sema mwelekeze. Sema uhakika na. Sikupingii hapo tu mwanangu. Wewe ashen dude. Yoyote hata mtu anachora hapo nje. Unajua zile. Yaonekana kitu chenyewe au sio? Ya rusha babu hichi. Kimepanda gari hichi. Kule sana basi. Hebu nisho mzigo uone. Jaribisha muziki uone. Wenyewe huo. Huo muziki wenyewe huo. Oa, unataka Dubai. Tembezee mwanangu kwanza sikilize muziki ni muziki. Wamchukue poa nyewe vipi? Oa, mimi naangalia raia huko alafu wachukue poa. Sikilize kwa hivi kidogo. Kule poa. Usimalize babu. Rusha hicho kimetoka. Nimepanda ndege hicho kumbuka. Acha kujilingua sana. Tulia, chukulia poa. Mpenda basi alikuwa teacher Steam, unajua wewe. Nimepanda ndege mwanangu hichi. Kula, tula wewe. Tula mimi ndo mbona imani ndo nawinda huko wewe. Achukua moshi kwanza achike mazingira nje, unajua zile. Kelele basi, unajua mwanangu ni barabarani hapa majibu kibao mtaani mtaani humu. Unatembeza kipi hapo nyona pigapiga makrasa au sio? Ah, oya. Yenyewe hichi babu. Oya hichi ndicho. Yenyewe, yenyewe. Umechukua wapi mjomba? Umechukua hapo mndicho hapo katikati ya magomeni hapo, unajua? Eh. Amini. Wewe wewe. Kuna ng'ombe wanao. Ah? Kuna ng'ombe. Ah? Sema tulieni. Mimi ngadili naye. Taja tu wanangu akizengua wanangu. Tutafuta majabali kabisa. Baridi. Wewe mwelekeze. Ushtue kabisa. Malizie. Malizie kete. Hapo unampiga hata ngumi. Kwa malizia kete usijua hiyo. Hebu tembeza moshi wewe. Wa. Wa vipi? Subiri kwanza, subiri kwanza. Naongea nitakupigia. Vipi? Wana ile ile wali mwaga sawa. Kuna shida na buku mwanangu, mazingira ya buku hivi nifanye mpango. Sasa buku mimi si nakusaje buku wakati angalia tambo gari kama hivyo. Sawa, lakini tambo wewe kuhusu dharau sio? Eh, wa zombie sikutaji. Eh, watu hii Vipi shee? Hebu amka kwanza. Vipi kaka? Kwenda tizo nini? Niache kwanza. Sema basi, sema tatizo, unaona sasa? Umeumia ujue, umeumia. Hem tulia. Ah, nini shida?
Wamenikaba hapa wamepola vitu vyangu vyote. Watoto wa mtaa huu sio kaka, sio watoto wa mtaa huu sio. Mimi kama hii watu hawapiti humu. Basi pole bwana. Kiatu chako iko hapo. Haya, asante. Umekishona vizuri lakini. Wewe mimi sinakiona kiatu kimenyooka kabisa, kimekuwa kipya kabisa hiki. Sija nikavaa kisho kesho kutwa kimekatika tena. Ah, ni tena. Basi asante. Ah, nionge gumbo. Niambie. Mambo. Uko na lembo zabibu? Eh. Upo? Nipo. Ndio mambo yako haya. Ah, mna bwana, maliza wapi hizo ndugu yangu? Karibu. Ah, asante. Ndio. Bwana Selengo. Mimi nikuja hapa na jambo langu. Na swala hili inahusu familia yako. Familia yangu mimi? Ya. Kwa hiyo tuongelee hapa au kwingine? Ah, hapa panatosha, hapa panatosha. Okay. Ah, bwana Selengo. Mimi jana kipindi toka dukani nikutana na shemeji njiani. Zaina. Ya, ya, ni Zaina. Ehe. Akanielezea mambo mengi sana. Yaani kakueleza mambo gani? Yeye tunaeleza kwamba umepishana kauli tu. Oh, katika maelewano ukashindwa kumuelewa ukamtimua. Sasa sijajua shida ni nini hapo. Oho. Sawa. Hivi ni hayo tu au kuna jingine ambalo alikueleza? Nadhani ni hiyo, ni hayo tu. Hakuna nyingine la ziada zaidi. Kama una ziada niambie. Mimi Zaina nilimfumania. Ah, bado sikuelewa. Yaani, ulimfumania vipi yani? Ah, utanielewa tu. Nimemfumania tena. Yaani afadhali ningemfumania na mtu ambaye mwenye pesa. Ningejua kwamba mke wangu Zaina amehadaika na zile pesa. Lakini nimemfumania na mtu ambaye ni rafiki yangu, ambaye ninamshonea pia viatu hapa. Anaenda kusumbua mtaa huko. Ni Rama. Rama umefumania? Rama huyo huyo boda boda. Ah, hebu subiri. Yaani umefumania ijemu umehadisiwa au umejiona kwa macho yako mwenyewe? Mr. Gumbo. Nimemwona kwa macho yangu tena chumbani kwangu. Katoka chumbani kwangu. Na ushahidi pia ninao. Nguo zake ameziacha mpaka yani mpaka leo mimi bado ninazo. Japo ile sehemu nilokuwa hapo nimehama, lakini huko nilipohamia nimehamia nazo hizo nguo. Sasa labda hili lilonikuta mimi lingekukuta wewe Mr. Gumbo, ungefanyaje? Mimi hapo ningeua. Ah, eti ningeua. Ah, ungeua eh? Jambo gumu lakini. Wasere ngupole sana. Mimi hao yote nilikuwa siyafahamu. Nani kama ningeafahamu nisingekuja mimi hapa. Naomba unisikilize kabla hujaondoka. Najua unakutana vizuri sana na Rama. Nataka ukamwambie hivi, kila alichokianzisha mimi nitakimalizia. Umefitinisha marafiki taukaniki sababu yako Yesu wena. Angala mtaa, haujali kile wala hiki. Olote kwako na fiki, nagaro nda siku mchana. Angala mtaa. Tuwene wewe ni mwanamke wa aina gani? Eh? Kwa hiyo nimeamini kwamba wewe ni angala mtaa. Hafu istoshe, ukwenda kutembelea rafiki yangu Rama. Umenivua nguo Zuena, mtaani kote hapa. Sasa sikiliza nikwambie, nimekuja hapa kwa swala moja tu. Wewe kaka wewe. Tena usinyamazishe. Usinyamazishe kabisa. Sikiliza nikwambie. Mimi nimekuja hapa kwa jambo moja tu. Kuanzia leo. Kuanzia leo mimi na wewe basi. Eti mimi na wewe basi. Kwa ulizani ukiniambia hivyo nitakufa. Wewe pumzi. Kusema ukinyacha nakufa. Na hilo ni kofi tu. Laiti ningekuwa na kisu, ningefanya chochote. Kwa hiyo ndio umeamua kunipiga sio? Ndio nimeamua kukupiga. Kwa hiyo unataka nikubembeleze au unataka nikuombe msamaha?
ndio nimekupiga na una cha kunifanya. Wa vipi? Sita kuna nini hapa? Namjua. Ndio namjua. Nani wako? Huyo alikuwa mpenzi wangu. Sista unamjua? Ndio namjua. Ni mpenzi wangu. Sio ni mpenzi wangu. Sema nilikuwa mpenzi wako. Wewe nyamaza wewe. Yaani unaongea serikali ya machizi tupo hapa alafu na bwata sio. Piga magoti. Piga magoti. Wasikiza bro. Mwanamke ni tunda. Mwanamke nini? Ni tunda. Anatakiwa thaminiwe. Afanya nini? Tunaulizwa. Athaminiwe. Alafu wewe unakuja unampiga piga yani unapiga kama ngoma sio? Unachukulia barini unachukulia poa. Wasikiza mwanetu, unaomba msamaha. Unaomba nini? Msamaha. Omba msamaha hapo. Omba msamaha wewe. Naomba nisamehe. Eh, eti nisamehe. Yaani umekuja hapa unabwata afu sasa hivi watoto kama hapa wanakuuliza wewe kabisa. Dali bro. Kwa hiyo umekuja hapa unaongea tanta ila mbele za dada yetu. Alafu unampiga kibao, si ndio? Umejiamini vipi wewe? Kwanza una hela. Bwana hapo. Bara hapa. Shemeji gani ana hela? Tulia. Tulia shemeji gani ana hela? Muangalie kwa nyuma. Tulia wewe, tulia. Serikali ya machizi imefika. Wasikiza mwanetu. Unamuoa. Yaani kesho ninavyokuambia, yani hivi ninavyosema, kesho asubuhi nahitaji barua. Nahitaji nini? Nahitaji nini? Barua. Yaani sio kama umemchezea alafu muache vipi. Unaoa. Watembea. Kesho asubuhi mapema yani. Watembea. Wewe hapa 26 babu. Unajua nini sisi? Takuchukua poa sio? Watu kama wale. Usiwaruhusu aje hapa nyumbani. Wewe. Baridi. Zingatia. Hiyo hapo tumekuzingatia. Hapa tukupi tunaenda uza. Nataka utupikie ugali. Nataka kupikia leo. Nimeshawaambia ikaeni kimya. Mnanipangia mimi mwanamke wenu? Mimi mke wenu? Kwanza niulizeni swali. Hapa niliomba msaada. Niliwaomba msaada. Sasa rafiki mzuri. Ondokeni. Mtu akitazama anapiga kama ngoma. Nishaambia ondokeni. Oa tuondoke. Hizi hapa 26 babu. Ondokeni, ondokeni. Sema sisi tunaweza kuita fizo. Ona kubwa mbele yetu. Kwanza pia afadhali. Maana kaja hapa, oh, sijui nakuacha, sijui nini. Nimekuta nimefuata viatu vyangu tena, usiniangalie. Umesikia? Viatu vyangu na miezi hii mitatu. Au umembao mkeo? Ndivyo mlivyotumana huko, si ndivyo? Tutumana vipi? Nimefuata viatu, nipe viatu vyangu niondoke. Nimekuuliza ndivyo mlivyotumana? Wewe na wewe bwanako Rama mnanitafuta mimi lawama. Rama? Au sikaneni kwenye viatu vyangu? Yaani nimetoka kumfumania bwana Akorama na mke wangu mimi na amenikimbia. Alafu wewe unajifanya unakuja sasa hivi. Eti nataka viatu, nataka viatu. Nitakuja kuwazingua. Rama. Okay, sawa. Mambo ya Rama achana nayo, nitamalizana naye mimi mwenyewe. Nimefuata viatu, nipe viatu niondoke. Sasa nasema hivi, hakuna viatu na wewe tembea. Hee, babu. Mimi ndo nakuambia hapa siondoki bila viatu. Sawa? Tena ukitaka kujua kama ni kweli, hapa nakaa. Aha, uondoke, si ndivyo? Mpumbavu nini? Wewe si mwanamke kweli? Ungesimama sasa. Na ula mako, nitajua mimi jinsi gani kumalizana naye. Nitamuonyesha. Mwendazimu nini? Yaani nyinyi mnataka mimi kuja mnanifuatilia fuatilia. Mna nini lakini?
umefitinisha marafiki. Taa ukaniki sababu yako Yesu. Wena danga la mtaa, haujali kile wala hiki, olote kwako na fiki. Na garo nda siku mchaye. Danga la mtaa. Selengo, Selengo, vipi? Kuna tatizo gani? Mbona barabara kubwa hii mpaka tunakumbana kumbana tunyewe tushakuwa wazee, hali zingine sio nzuri. Eh? Tatizo lipo mwenyekiti. Kuna tatizo gani? Hivi mwenyekiti, huyu Lama anajikutana nani yeye hapa mtaani? Lama huyu Lama boda boda. Yaani kila mwanamke anayemwona yeye ni wa kutembea naye. Kila sister anayemwona yeye ni wa kutembea naye. Aya, haitoshi, ameamua kutembea na mke wangu mimi. Hivi mwenyekiti unavyoona ni haki kweli? Kwa kweli sio haki. Sasa sikiliza. Na hicho kisu nacho. Baada ya kumfumania, yes, kaamua kunikimbia. Sasa namfuata huko huko nyumbani kwake kwenda kumtufua tufua na hiki kisu. Usichukue sheria mkononi. Sheria mkononi haifai. Sawa? Kwa sababu sehemu za kupeleka matatizo yako, malalamiko yako yapo. Lakini usichukua sheria mkononi, yatakuja kuifika mabaya. Sasa mwenyekiti unafikia alichokifanya ni haki? Mimi nitamaliza. Ile swala lako mimi nitalishughulikia. Niona bana hicho kisu hebu nipatie. Sawa? Umesikia ndugu yangu, usifanye namna hiyo. Chukua hasira mkononi, haipendezi. Sawa mwenyekiti, hii ni kwa heshima yako tu. Sasa natoa siku hizi mbili. Yaani ikizidi ya tatu, nitajua mimi nini cha kufanya. Oa, Charamanda. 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 Wewe ndugu? Uli ukaenda wapi? Wewe. Tena mana? Ndo. Haipatikani simu yake, sio kaenda wapi? Vipi ndugu? Mbona kuja umekunyakunja sura vipi? Bro, mimi kilichonikuta sio poa. Acha masiara. Kimekuta nini? Mbona wewe? Dogo vipi? Ehe. Hem niambie ba. Bro, nimepigika mimi kipigo cha paka mwizi. Asa dogo, wamekupigiaje? Bro, mimi kuna binti nilikuwa na mahusiano naye. Sasa yule binti, yani mimi nimeenda pale kwa leo kwamba mimi simtaki. Lakini wale wadogo zake wakanishambulia mimi, wamenipiga. Na istoshe bro, hata ile simu tulikuwa tuwasiliana nayo wamechukua na pesa sina. Ngoja kuonyeshe bro. Umeona? Umeona? Umeona umoto? Wamenipiga. Yaani umoto ni maalama matupu. Achana nayo. Twende paka sehemu ambapo hapo. Bro, mimi napajua. Alikusa nenda kaonyeshe kwamba wewe kule China au kwenda kuuza maandazi wala keki. Kwa nini ukupige yani kirahisi hivi? Kwa nini ukupige kirahisi? Mimi naenda kuwapiga. Mimi naenda nawafuata. Twende nipeleke. Umefitinisha marafiki. Taa ukaniki sababu yako Yesu. Wena danga la mtaa, haujali kile wala hiki, olote kwako na fiki. Na garo nda siku mchaye. Danga la mtaa. We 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 ni danga la mtaa. Wema unaribu mitaa. Danga la mtaa. Danga la mtaa. Danga la mtaa. Danga la mtaa. We ni danga la mtaa. Unaribu mitaa. Danga la mtaa.